Auni atoa kizazi cha Basemati mkaza Esau. Ando ana akilume Aholibama mkaza Esau. Jeushi, Jalamu na Kora. Gaga ndo mazumbe kahiza kizazi cha Esau. Ana Alifazi mwanamjero wa Esau ni Temani, Omari, Zefo, Kenazi. Kora, Getamu na Maleki. Gaga ndo mazumbe kahiza kizazi cha Alifazi ko Edomu. Wele ni atoa kizazi cha Ada. Ani ana Rueli mwana wa Esau. Gaga ndo mazumbe. Na Hati, Zera, Shama na Miza. Gaga ndo mazumbe ga kizazi cha Rueli ko Edomu. Na atoa kizazi cha Basemati mkaza Esau. Ando ana Aholibama mkaza Esau. Gaga ndo mazumbe. Jeushi, Jalamu na Kora. Gaga ndo mazumbe ga kizazi cha Aholibama mwana wa Ana mkaza Esau. Ando ana Esau yani Edomu na gaga ndo mazumbe gao. Mstari wa 20. Ando ana Seiri Muhori. Atumareo kalama na kalaka izaiti hiyo. Lotani, Shobali, Zebioni, Ana, Dishoni, Ezeri na Dishani. Ando vilongoza Ahori, ana Eseiri, kaiza isi ya Edomu. Ana Lotana kilume, were ni Hori na Hemamu. Andugu Lotani wakichi, were ni Timuna. Ando ana kilume Shobali, Alivani, Manahati, Ebali, Shefo na Onamu. Ando ana Zebeoni, Aya na Ana. Ana yuyu ndi aliyevumbula matso gamadzi gamoho konyika. Arokala na risa nzowe ya Zebeoni babaye. Ando ana Dishoni na Oholibama mwana wa kiche wa Ana. Ando ana akilume ya Dishoni, Hemudani, Eshibani, Ithirani na Kerani. Ando ana akilume Aezeri, Bilihani, Zavani na Akani. Ani ana akilume Dishani, Uzi na Arani. Gaga ndo mazumbe ga Ahori. Lotani, Shobali, Zebeoni, Ana. Dishoni, Ezari na Dishani. Gaga ndo mazumbe ga Ahori kulenga na kolo za uko Eseiri. Ando atawali maro tawala isi ya Edomu kabila mtawalie Yosu kwa tawala Israeli. Bela mwana wa Beori watawala isi ya Edomu. Na Muzioro Nefadi na Haba. Bai Bela Rehofa. Jobabu mwana wa Zera kulabo Zira wahala hatue here mtawali. Jobabu wa Rehofa. Hushamu kulaisi ya Atemani wahala hatue here mtawali. Hushamu wa Rehofa. Hadadi mwana wa Bedadi ishinda Midiani kaiza isi ya Moabu akihala hatue here mtawali. Na Muziora unefa aviti. Hadadi ya Rehofa. Samula wakula Masireka wahala hatuhe. Samula Rehofa. Shauli wakula Rehoboti hehina muho wahala hatuhe here mtawali. Shauli ya Rehofa. Baali Hanani mwana wa Kibori wahala hatuhe here mtawali. Baali Hanani ni mwana wa Kibori Rehofa. Hadadi yake hala hatuhe here mtawali. Na Mzeoro nefu wa Pau. Mchewera nefa Mehetabeli mwana wa Matiredi mwana wa kiche wa Mezahabu. Gaga ndo mazumbe ga kizazi cha Esau kulengana nyumba zao na makala gao. Timuna, Aliva, Jeteti, Oholibama, Ela, Pinoni, Kenazi, Temani, Mibuzari, Magidaeli na Iramu. Gaga ndo mazumbe ga Edomu, yani Esau baba Edomu kulengana na makalo gao. Kaiza yo Ismario ihalana ekikala yao. Ni hayo tu.